Like siku International Day of the Boy Child, yani ni siku ambayo bana tunaangalia bana watoto wa kiume wamesahaulika sana, lakini ni siku ambayo ni ya kusherehekea watoto wa kiume na pamoja boys umeweza kuleta mechi ama hafla ambayo itakuwa inaleta vijana wengi kwa pamoja ili kuambia bana you guys vijana you matter, na ni wakati muhimu sana tujiondoe kwa mihadarati, kwa miraa, kwa mogoka na nini na nini, na tuingie kwa sports na vitu vingine kama hivi. Na kwaje Claudia, hapa niko na Claudia Kenga ambaye ni mwandalizi, najua kwa busy sana kwa dakika moja alafu tumalizie. Na kwaje, uko poa? Mimi niko salama. Habari ya leo? Poa sana. Sikiaje leo? Niko salama kabisa, najisikia furaha, a bit of tension kidogo but niko sawa. Vijana ni wengi sana, nadhani ndio maana unapata tension. Ni wengi. Kiasi. Unatarajia hivi? Kwa kweli nilikuwa natarajia tu kitu kidogo, lakini sasa hii ni kama inakaa inakuwa kubwa kidogo. So niko anxious kidogo, I'm waiting on to see how things will go out. We are happy for you by the way for coming with such a good idea, kwa sababu vijana pia umetuambia wamefurahia poa na umewaondoa kwa nini. Kwa ufupi labda ulifikiriaje ukasema acha nilete vijana kwa pamoja tusherehekee pamoja na tuwaambie bana inabidi mtoke kwa hizi starehe za migukana nini na nini tuwaonyeshe you matter? Kwa kweli tumekuwa tukideal sana na wasichana na tumekuwa tukipata msukumo sana wa ku include mambo ya boy child. Na tukaona hii International Day of the Boy Child ni siku nzuri sana yenye tunaweza itumia kuweza kuanza hiyo masuala ya kuhamasisha mambo ya vijana. Leo watu watarajia nini? Leo watu watarajia tu fun, kucheza, mazawadi kidogo. Hongera sana, najua tuongea mengine zaidi lakini sasa tunaenda kufanya maandalizi, najua mambo mengi sana tuongea mengine lakini hongera sana, tunakupa maua yako by the way, ni idea kubwa sana. Shukran, asante sana. Bana tunapiga ma story, tutakuwa tunapiga story na watu wote ambao by the way ni waandalizi wa hii hafla, lakini dhahabu Claudia by the way ambao ameandaa hii hafla.